Nchini Tanzania, urithi wa benki ya NMB umejenga jamii imara. Wa NMB Marathon 2022. Kwa mara nyingine tena, NMB Marathon inakwenda kurejesha tabasamu kwa kina mama wenye fistula. Hizi ni mbio tunazokimbia pamoja, tukijenga afya zetu na kurejesha tabasamu kwa kina mama wenye fistula. Jamii yenye kushikana mkono kwa mkono na kupita kikwazo chochote tunachokabiliana nacho hatua kwa hatua. Ni mwendo wa upendo, kilomita 5, 10 hadi 21. Usaidie matibabu ya fistula CCBRT. NMB Bank. Karibu yako.